Roho Mtakatifu katika uchumi. Roho Mtakatifu katika uchumi. Roho Mtakatifu katika uchumi. Hili ndilo somo letu tulilo nalo kwa muda wa siku zote 5. Katika somo hili la Roho Mtakatifu katika uchumi, tupo kwenye kipengele kinachoitwa jinsi ya kufanya ili uweze kuishi vizuri kiuchumi kwenye dunia ya sasa iliyopungukiwa na utukufu wa Mungu. Jinsi ya kufanya ili uweze kuishi vizuri kiuchumi kwenye dunia ya sasa iliyopungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio kipengele ambacho tumefikia kwenye semina yetu. Na kwenye hichi kipengele cha jinsi ya kufanya ili uweze kuishi vizuri kiuchumi, tumeshaangalia jambo la kwanza ni kujenga mahusiano yetu na Mungu kwa kufanya toba na kumkiri Yesu Kristo. Jambo la pili tumeangalia ni kuhakikisha unafanya kazi au biashara ya kiuchumi ambayo ni ya mpango wa Mungu kwako wewe uifanye. Jambo la tatu tukasema ni hakikisha unakuwa na ushirikiano mzuri na jamii iliyokuzunguka pamoja na kuweka akiba. Ndio jambo tuliloanza nalo jana, na leo tunaendelea na eneo linaloitwa kweli ya Roho Mtakatifu kuhusu kuweka akiba. Kweli ya Roho Mtakatifu kibiblia kuhusu kuweka akiba. Kwa nini tuangalie kweli ya Roho Mtakatifu kibiblia kuhusu kuweka akiba? Ni kwa sababu tuliweza kuangalia kwamba moja ya jambo la msingi kwa sasa kwa kila mtu ni kujifunza kuishi kwa kuweka akiba. Kwenye kila kipato unachopata, hakikisha haukitumii chote, ila unatumia kwa kiasi na kingine unaweka akiba kwa ajili ya faida ya baadaye. Sasa muda huu tunaenda kuangalia Roho Mtakatifu anasema nini kwenye Biblia kuhusu kuweka akiba. Ndio kitu tunachoenda kuangalia muda huu. Kuweka akiba duniani kibiblia sio swala ambalo Mungu amemuumbia mwanadamu toka asili haishi kwa staili hiyo. Hapana. Kuweka akiba kibiblia sio swala ambalo Mungu amemuumbia mwanadamu aishi kwa staili hiyo. Hapana. Ila kuweka akiba ni jambo linalochukuliwa tofauti kiroho. Ni kwa sababu swala la kuweka akiba lina tabia ya kumtengenezea mwanadamu hali ya kuridhika, na akisharidhika ndani yake anaona kama mali alizo nazo katika akiba yake zinamwezesha kuishi, na hivyo msukumo wa kumwabudu Mungu unapungua ndani ya mtu. Ndivyo ilivyo kiukweli. Watu wengi wanapokuwa na akiba ya kutosha, huwa inatokea hali fulani ya kuridhika ndani yao, kuona kama ana shida tena, na kama shida ikijitokeza tayari ana akiba ya kutosha iko benki, au ana akiba ya chakula cha kutosha kipo ndani. Kwa anaona haina haja tena ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Na ndiyo maana Mungu toka asili akumuumbia mwanadamu kuweka akiba. Apendi kwa sababu kuweka akiba kuna tutengenezea uvivu wa kumtafuta Mungu. Kwa nini? Ukiweka akiba ya kutosha unaridhika, unaona hauna shida tena. Ngoja nikupe mfano. Hebu jifikirie wewe hapo ulipo unayenisikiliza muda huu. Benki una milioni 900. Una milioni 900 zipo benki. Una store ya chakula, una gala la chakula au store ya chakula, umehifadhi labda kilo zaidi ya tani 6,000 za mchele. Umehifadhi zaidi ya magunia 1,000 ya maharage.
umehifadhi, una ng'ombe wa kutosha, una maziwa ya kutosha, na una milioni 900 benki, na unaendelea kuishi. Hebu jiulize, utakuwa na kiu kubwa kweli ya kumtafuta Mungu na kuomba kwa kulia machozi? Jitafakari. Ukawa na vitu vyote hivyo. Maombi unayoyapiga saa hizi zaidi ya saa. Ibada unazohudhuria kwa kasi. Hebu just imagine una akiba ya milioni 900 benki, una akiba ya chakula cha kutosha. Ungeweza kuhudhuria ibada kwa nguvu kama saa hizi? Ungeweza kukaa kusikiliza ka audio haka WhatsApp muda huu? Ungeweza kusikiliza muda huu kupitia Facebook? Ungeweza kusikiliza muda huu kupitia YouTube? Majibu unayo mwenyewe ndani ya moyo wako. Ila kiukweli wengi wetu tusingeweza, kwa sababu huu muda uliokaa kusikiliza ingekuwa ndio muda unakaa kuplani kichwani kwako, hivi milioni 900 nifanyie nini? Hivi milioni 7 nijengee kitu gani? Ninunue nini? Hivi umchele kilo 100 ni ule paka miaka mingapi? Ndio muda mwingi ungekuwa ukikaa unafikiria namna hiyo. Na kwa sababu iko hivyo, ungepoteza kiu na hamu ya kufikiria mambo yanayomhusu Mungu. Ungepoteza kiu ya kusoma Biblia, kwa sababu muda wa kusoma Biblia ndio ungekuwa unachukua kalkuleta yako unapiga mahesabu ya akiba ulionayo. Umetumia kiasi gani, imebaki kiasi gani? Ramashaka. Na ndio maana tangu asili Mungu hakumuumbia mwanadamu swala la kuweka akiba, kwa sababu anajua lina tabia ya kumfanya mtu aridhike na apoteze kiu ya ibada, aanze kufikiria mali alizo nazo. Ngoja nikuonyeshe mfano wa kibiblia wa mtu mmoja ambaye aliweka akiba na akaridhika. Tutaelewa na taratibu. Tuangalie kitabu cha Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 21. Kitabu cha Injili ya Luka mtakatifu, Injili ya Luka, kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 21. Neno la Mungu linasema, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje, maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, sikiliza vizuri, nitazivunja gara zangu nijenge nyingine kubwa zaidi ya humo, nitaweka nafaka yangu na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule baba, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Wakina nani? Wakina Bwana Israeli wanamtaka roho yake. Na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Yesu anasema ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Kwa nini Mungu anazungumza hivi? Mungu anaongelea habari ya huyu mtu mmoja ambaye Biblia inamsema alikuwa ana shamba na ni tajiri. Alilima shamba lake akapata mazao ya kutosha. Alivyopata mazao ya kutosha, akasema atayaweka wapi? Akajaribu kuangalia akiba yake ya chakula, akagundua store yake ni ndogo, hailingani na wingi wa mazao aliyoyapata. Akajipangia atavunja ile store yake, atanue store kubwa zaidi. Akafanya kama alivyotaka, akaweka mazao. Alivyoweka mazao, akajaribu kuangalia, akagundua ana chakula cha kutosha. Na ndio maana Biblia inasema alivyogundua ana chakula cha kutosha, akaiambia nafsi yake, nafsi yangu, ule na ushibe na upumzike. Kwa sababu aligundua na vyakula miaka mingi. Tafsiri ya huyu mtu kusema nafsi yangu, ule, unywe, upumzike ni nini? Ina maana aliridhika. Akaona haina haja tena ya kutafuta, haina haja tena ya kumtafuta Mungu. Atamtafuta Mungu wa nini? Huku tayari ana chakula, ana maji ya kutosha,
amejaza akiba ya kutosha, atafute kusali. Kwa nini? Hawa ndio wale watu wanasemaga kusali tumewaachia maskini, wanaosali ni maskini. Kwa nini? Ana benki pesa, store na chakula. Ndio huyu jamaa ambaye Yesu anamsema. Mungu alipomwangalia akasema, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako. Akamchukua akafa. Na Yesu anasema ndivyo alivyo mtu ajiwekea akiba ya nafsi yake, asijitajirishe kwa Mungu. Hili neno ni neno wazi kabisa linalotusaidia kuelewa Mungu hajapanga tuishi kwa kuweka akiba. Kwa nini? Kwa sababu ukiweka akiba unaridhika na unamsahau Mungu, kama huyu ndugu yetu ambaye Biblia inamtolea mfano wake kupitia Yesu Kristo. Sijui kama tunaenda pamoja, kanisa la Mungu. Na ndio maana Mungu kuna kitu ameongea pia kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 22 hadi 34. Kuna kitu kingine ameongea, ngoja nikuonyeshe hapa. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 22 hadi 24. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 12 22 hadi 34. Samahani. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 12 sura ya 12 22 hadi 34 inasema hivi. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Msikiliza, kwa kuwa maisha si zaidi ya chakula na mwili si zaidi ya mavazi. Sikiliza vizuri. Watafakarini kurungu ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Haka mstari kamenifurahisha. Hawana ghala wala uchaga na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno hilo dogo lililo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala yasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmoja wapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvika vivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtavyokula wala mtavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo wayatafutayo mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anayajua ya kuwa ninyi mna haja nayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipoharibiwa na mwivi wala nondo haribu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Nimekusomea maneno marefu kidogo kwa sababu kuna kitu nilikuwa nataka uone hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika ile neno tunaona Mungu anatolea mfano namna ambavyo hatutakiwi kusumbukia kesho yetu. Na anatupa mfano wa mimea, namna inavyoota na kukua yenyewe bila kujisumbua. Inakuzwa na Mungu mwenyewe. Anatuonyesha mfano wa ndege, namna ndege wanavyokula. Wanaamka kwenye viota asubuhi, wanapiga kelele chui chui, wanaenda wanadonoa vyakula, wanapopata wanakula. Ingali hawalimi, hawapandi, hawavuni, lakini ndege hawakosi chakula. Mungu anatoa mifano ya namna hiyo. Anatuuliza, je, sisi si zaidi ya ndege? Sisi si zaidi ya wanyama? Jibu ni kwamba sisi wanadamu ni bora kuliko wanyama. Kwa hiyo kama sisi ni bora kuliko wanyama, Yesu anajaribu kuongea kwamba kama Mungu analisha ndege wa angani, mimea inachanua yenyewe, kwa nini sisi wanadamu asitulishe na akatuchanua sisi wenyewe? Angalia hicho kitu. Jibu liko wazi, inawezekana. Kwa hiyo
tusisumbukie kesho, tutafute ufalme wa Mungu. Na kama ni habari ya kuweka akiba, anataka tuweke akiba ya sadaka kwa kufanya matendo mema. Matendo yetu mema yawe sadaka mbinguni. Maana ilipo hazina ya mtu, yani ilipo akiba ya mtu, ndipo na moyo wake ulipo. Mahali ambako moyo upo, Biblia nyingine zinasema nafsi. Maeneo ambayo moyo upo au nafsi ipo, ndipo zilipo na fikra za huyo mtu. Asa angalia. Ndio maana mtu akiwa na akiba ya pesa benki, si ajabu anatembea barabarani huku akili yake inawaza zile pesa benki. Au kama ni kakibubu, mwingine unakuta kwenye kakibubu ana 50,000, lakini inavyomchanganya akili 50,000 kwenye kibubu. Au mwingine anakaa 20,000 tu Tigo Pesa au M-Pesa, yani kanamfanya achanganyikiwe. Muda wote kikaa na kawaza ka 20,000 kake Tigo Pesa. Muda wote anaangalia message ile imethibitishwa una shilingi ngapi, anaangalia, anaweka mfukoni simu. Hatua mbili anaangalia. Nini kinamfanya hatua mbili aangalie? Na wakati mwingine hata yupo kanisani ila akili yake inawaza Tigo Pesa kuangalia ni shilingi ngapi, inawaza benki, inawaza store yake ya magunia. Ni kwa sababu ilipo hazina ya mtu na moyo wake ndipo ulipo, na nafsi yake iko hapo, na fikra zake ziko hapo. Na ndio maana si ajabu mtu yupo kanisani akili yake inawaza mahala alipotunza hazina ya fedha zake. Sasa Mungu anatuambia tuweke akiba ya matendo mema kama sadaka, ili moyo wetu, nafsi zetu ziwe mbinguni, na eneo hilo ambako hakuna mwizi wala mtu awezaye kuiba. Sasa ukichukua ile andiko ukijumlisha na lile nililokupa la mara ya kwanza ya yule bwana aliyejiwekea akiba akasema atarizika, Mungu akamchukua, kuna kaneno Yesu alikasema kule mwishoni, akasema ndivyo ajifanyiavyo mtu awekaye akiba, asiweke akiba kwa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke akiba kwa Mungu, kwa sababu hakuharibiki na wala hakuna mwizi, ila kuna stawi milele. Oh haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Si kama tunaenda pamoja. Kwa kitu ambacho ninachotaka uelewe mpaka saizi ni nini? Nataka uelewe kwamba swala la kuweka akiba ya pesa, ya chakula, ya mavazi sio ambalo Mungu alimpangia mwanadamu. Ila Mungu alivyompangia mwanadamu ni aishi kwa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Asihangaike na kuweka akiba. Kwa sababu kuweka akiba kuna tafsiriwa kama upungufu wa imani. Ukiwa unaweka akiba, unatafsiriwa kama una upungufu wa imani. Kwa nini unatafsiriwa una upungufu wa imani? Ni kwa sababu una wasiwasi juu ya kesho yako. Huna uhakika na kesho yako. Na maana ya neno imani kutoka Waebrania 11:1, kutoka Waebrania 11:1, tunaambiwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Nataka usikie hapa, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukiweka akiba, ina maana umekosa uhakika wa mambo yatarajiwayo, ya siku zitarajiwazo. Ndio maana umeweka akiba. Kwa siku zitarajiwazo mambo yakikuharibikia, uwe na akiba kakusaidia. Na imani ni uhakika. Kwa imani inakutaka uwe na uhakika kwamba siku zitarajiwazo, hata mambo yangu yakiyumba, Bwana aliyenipigania sasa, hata sasa atanipigania na nyakati zijazo. Si kama tunaenda pamoja wana wa Mungu. Sasa unaweza ukakaa kujiuliza, huyu mwalimu Petro anaongea vitu gani hapa? Mbona jana alituambia tuweke akiba, leo tena anatuambia Mungu akutuumbia tuishi kwa kuweka akiba? Kwa sababu ni upungufu wa imani. Unaweza ukakaa kujiuliza, huyu mwalimu Petro ni mtu wa namna gani? Lakini sikiliza, sio mimi. Sikiliza vizuri, sio mimi, ni maneno ya Mungu yaliyowekwa ndani yangu. Sikiliza Roho Mtakatifu kitu anachotaka akujibu hapa. Swala la Wakristo kuweka akiba ni hekima ya Mungu inayowasaidia watoto wake watiifu
kuishi vizuri wakati wa ghadhabu yake inapowashukia wanadamu katika zama za uovu. Ni kweli Mungu apendi tuweke akiba, lakini kwa nini tunajifunza leo hii kuweka akiba? Na kwa nini niliwaelekeza siku ya jana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuhusu kuweka akiba? Ni kwa sababu kuweka akiba ni hekima ya Mungu inayowasaidia watoto wake watiifu kuishi vizuri wakati wa ghadhabu yake Mungu mwenyewe inapowashukia wanadamu katika zama za uovu. Katika dunia ya sasa tupo kwenye kipindi cha ghadhabu ya Mungu imeachiliwa duniani, ambayo ghadhabu hii nimeshakwisha kufundisha tangu siku ya kwanza ya semina. Imetengeneza kibano kwenye eneo la uchumi, limepata ugumu, na ndio maana watu wengi wanapita mahala pagumu kiuchumi. Sasa uchumi ulipokuwa mgumu, ina maana hali ya upatikanaji wa pesa pia imekuwa ngumu. Kwa nini? Mifumo ya pesa imebanwa. Kwa kinachotokea, mahitaji yamekuwa mengi kwa watu kuliko pesa walizo nazo. Watu wengi wamekuwa na mahitaji kuliko wingi wa pesa walio nayo. Unakuta mtu mmoja ana mahitaji ya kusomesha, ana mahitaji ya kujenga, ana mahitaji ya kula, ana mahitaji ya kuvaa, ana mahitaji ya kutoa sadaka, lakini spidi ya pesa inayoingia haiendani na wingi wa mahitaji aliyo nayo mtu. Na ndiyo maana Mungu kwa rehema zake kwa wanadamu akaamua kuachilia hekima hii kwa watoto wake, kujifunza kula kwa kuweka akiba ili wasidhurike. Kwa nini wasidhurike? Kwa sababu tupo kwenye kipindi ambacho mifumo ya pesa haiingizi pesa kwa kasi, inaingiza pesa taratibu. Na ndio maana siku hizi mtu anafanya kazi kwa nguvu nyingi, lakini pesa anayoingiza ni kidogo. Ni season tuliopo ndio inataka tuwe hivyo. Ni Mungu mwenyewe ameiweka kwa duniani kote. Na hii mifumo imebadilika mara baada ya kuibuka kwa corona. Sisi kama tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na adhabu hii Mungu aliyoiachilia ni adhabu ambayo lengo lake ni kutaka tumkumbuke kwa toba. Asa kumbuka, akati anaachilia hii adhabu, si kwamba duniani watu wote ni waovu. Kuna wengine ni wema katikati. Kwa kama katikati kuna watakatifu, Mungu lazima awazungushie Gosheni, awazungushie wingu, kwamba hao watakatifu hakati hawa wenye dhambi wanateseka kwa njaa, ili wanikumbuke hawa ambao ni watoto wangu, nitawafunza kula kwa kuweka akiba, ili mapito yao yasiwe magumu sana kama ya hawa ambao ni target yake. Ni kitu kigumu kidogo hichi, lakini Roho Mtakatifu akusaidia kuelewa. Tutaelewa taratibu tu. Mungu alimwambia Ibrahim kitu kimoja kizuri sana. Alimwambia Ibrahim, siwezi kuangamiza wema na wabaya. Ndicho kitu Mungu alichomweleza Ibrahim. Hawezi kuangamiza wema na wabaya kwa pamoja. Sikiliza kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 16 hadi 26. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 16 hadi 26. Neno la Mungu linasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahim akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya duniani watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi, dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanaoyatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu wenye haki pamoja na waovu? Sikiliza vizuri.
Hapa tunaonyeshwa namna ambavyo kundi lile la wageni kutoka mbinguni walivyoendaga kumtembelea baba yetu Ibrahimu wa imani nyumbani kwake. Akati wanaondoka, Mungu aliwatuma wale malaika waende Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ilikuwa ni nchi ambayo imejaa dhambi nyingi sana. Na dhambi kubwa iliyokuwa imekumba nchi ya Sodoma na Gomora ni dhambi ya ushoga na usagaji. Yaani dhambi ya wanaume kwa wanaume kuingiliana kinyume na maumbile, ndoa za wanaume kwa wanaume, ndoa za wasichana kwa wasichana. Dhambi ya ushoga na dhambi nyinginezo kede zilikuwa zimeshamiri kwenye nchi ya Sodoma na Gomora. Sasa Mungu kwa kuwa alikuwa ameshachukia juu yao, akawa amewatuma wale malaika kwenda kuangalia ili wajihakikishie. Na wakijihakikishia wakikuta ni kweli ule ubaya upo, anaangamiza ule mji. Ibrahimu anajua ubaya upo. Kwa Ibrahimu alipojua Mungu anaenda kule, akajua moja kwa moja Sodoma na Gomora inaenda kuteketea. Sasa Ibrahimu akawa anafahamu kwamba ndani ya mji wa Sodoma na Gomora wapo ndugu zake ambao ni Lutu na mke wake na familia yake. Na anajua kabisa Lutu ni kijana mzuri aliyeokoka kwa jina la Bwana. Ni mtu ambaye anamcha Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Ibrahimu akamwambia Mungu, "Je, utaangamiza wenye haki na wabaya?" Ibrahimu target yake ninaweza nikasema kama alikuwa anamtetea fulani hivi Lutu kwa njia ya kuzunguka, kwa sababu anajua Mungu kuna Lutu kule, na ninajua Lutu ni kijana wangu anakuabudu wewe. Je, naye ataangamia? Ndio maana anamwambia, "Je, utaangamiza wenye haki na wasio haki?" Karabashandaraba. Mungu anamjibu Ibrahimu namna hii. Sikiliza Mungu anavyomjibu Ibrahimu. Ibrahimu akakaribia akasema, "Je, utaharibu wenye haki pamoja na waovu? Uenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utauharibu wala hautauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu." Rapakarabashandarabasaka. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki. Bwana akasema, "Nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao." Orapakoria karabandaba. Mungu akusaidie kuwa kati ya 50 wenye haki ndani ya mji wa waovu. Uwe 50 wenye haki, na ukiwa 50 wenye haki uwe chachu ya kubadilisha wenzako na wewe wenye haki. Maana Biblia inasema chachu kidogo uchachua donge nzima. Ninyi ni chumvi ya dunia. Mwana wa Mungu unayenisikiliza muda huu, yamkini wewe ni mwenye haki katika waovu walioko kwenye nchi yako. Mungu anataka uwe chumvi na wao wawe wenye haki kama wewe. Ingia kwenye maombi ya toba kwa ajili ya wenzako. Waombe neema ya wokovu ili nao wamjue Mungu kama wewe unavyomjua. Usiwalaani kwa dhambi zao. Omba wamjue Bwana. Wamjue Bwana. Haleluya. Wana wa Mungu aliye hai. Rapakoриандарaba. Sikiliza vizuri. Ibrahim aliendelea kuwajiana na Bwana kwamba ukikuta wenye haki 50 utawaua. Mungu anamwambia kitu cha ukweli, akasema, "Nikiona wenye haki 50 sitoangamiza mji ule wa Sodoma na Gomora." Na Ibrahim aliendelea kushusha idadi 40, 30, 10, akakomea mpaka kwenye 5. Anamuuliza tu Mungu, "Ukiwakuta utaangamiza?" Mungu akasema hapana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa aangamizi wema na wabaya. Sasa sikiliza vizuri. Kwa sababu Mungu rapapakarabasheke huwa haangamizi wema na wabaya, na hapendi mwenye haki aangamie pamoja na mwovu. Mwenye haki anayemwongelea hapa ni nani? Anamuongelea mtu ambaye ndani ya moyo wake amekwisha kuijua kweli, amekwisha kuupokea wokovu, amekwisha kubatizwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, amekwisha kujua ukweli wa neno. Mtu ambaye anaishi maisha ya kiroho, haijalishi yupo duniani, lakini ndani yake ana hofu ya Mungu. Hata kama kuna muda akitenda dhambi, ila anakumbuka rehema hapo hapo, anatubu
Mungu anajitakasa na anaendelea kusonga mbele. Na akijikuta amekosea, si kwamba anakosea makusudi, ila ni kwa bahati mbaya anajikwaa kwa ajili ya makwazo ya dunia. Ila haachi kutafuta uso wa Mungu muda wote, haachi kumwabudu Bwana muda wote, haachi maombi muda wote, haachi fellowship muda wote, haachi kukimbia ubaya muda wote, haachi kutoa sadaka muda wote. Huyu ndio mwenye haki ambaye Bwana anasema hivi, hatomwangamiza pamoja na wabaya. Wako wapi wenye haki wananisikiliza muda huu? Kama ni wewe, pokea uweza wa Bwana. Rapakoria makanda rabasheke, rika koria manda rabapapa, rapapa koraba koria makasaka ramakandeke maka, ripapa koropo koria kasaka rapakashaka. Sikiliza neno la Bwana. Kuna watu uchumi umewabana na uchumi umewapiga. Rika korapa kasaka. Imefikia wakati kwa sababu ya kupita kwenu mahala pagumu katika uchumi, mmefika hatua mmejiona kama nyinyi ni wenye dhambi sana, mmejihukumu sana kwa sababu mnapitia mahala pagumu. Mmejiona kama Mungu yamkini amewasahau kwa sababu mmeomba sana, miaka mingi hajajibu. Sikiliza vizuri, Mungu bado anawahitaji. Mungu bado anawapenda. Mungu bado ni baba kwenu. Mtazameni yeye, mrudieni yeye, nyenyekeeni yeye, hatoangamisha wema na wabaya. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Karabakoria makandaba seke. Sikiliza vizuri, kwa sababu Mungu hawezi kuangamiza mwema na mbaya, na ndio maana ameachilia hii hekima ya watoto wake kuweka akiba, ili kipindi ambacho ameachilia adhabu ya ugumu wa kiuchumi, akati wabaya wanaangamia katika mateso ya uchumi, wema wawe na akiba ya kuweza kusolve mambo yao. Tutaelewana taratibu tu. Kwa hiyo swala la kuweka akiba ni option ambayo Mungu ameiweka kama swala la hekima, na limesababishwa na dhambi za wanadamu wenyewe. Kikawaida, kama tungepaswa tuishi kwenye utaratibu bila kumkosea Mungu dhambi, tungetakiwa tusiweke akiba kabisa. Tungekula kama ndege wa angani vizuri kwa 100%. Lakini kwa sababu ya dhambi zetu, ndiyo maana tumejifanyia mazingira yawe magumu. Sasa kwa sababu mazingira yamekuwa magumu na watu wabaya, Mungu amebana uchumi ili wale ambao walikuwa wamepata pesa nyingi kipindi cha nyuma na wakawa na kiburi, Mungu amewabana uchumi wao waone cha moto ili wamkumbuke Mungu. Sasa kumbuka, katikati yao si kwamba eti sasa watu wote tuliopo duniani wengine ni wote ni wabaya. Hapana, katikati yetu wema wapo. Mungu ndiye anayewajua na wao pia wanajijua, kwa sababu Mungu anasema walio wangu ninawajua nao wanijua. Kwa hiyo watakatifu wanajuana na Bwana wao. Utajua mwenyewe kama haujuani na Bwana wako, shauri yako, kwa sababu Mungu anasema walio wangu na wajua nao wanijua. Kwa tunajuana na Mungu wetu. Sasa hawa ambao wanajuana na Mungu wao, unafikiri Mungu atakubali nao pia waangamie kwa njaa? Unafikiri atakubali? Ndio maana anawapa wazo, wekeni akiba, tainua uchumi wenu. Tapoinua uchumi wenu, wekeni akiba. Kwa Mungu anapokuletea hii semina na unapata nafasi ya kuisikiliza, ina maana imefika mwisho wa mateso yako ya kiuchumi. Mungu anaenda kukuinulia uchumi wako. Kwa Mungu anapoenda kukuinulia uchumi wako, anakufundisha kwamba na kuinulia uchumi, ila weka akiba, kwa sababu bado ninaendelea kutengeneza wale ambao hawajakubali kunitii. Kwa wakati naendelea kutengeneza hawa, uchumi uwe na uhakika, hutokuwa wakasi, utakuwa unaachia taratibu taratibu. Kwa siku ukipata usitumie vyote, weka sadaka, weka na akiba. Si kama tunaelewana? Na unapoweka akiba, usiridhike ukaiona ile akiba ndio kila kitu kwako, ukafanana na yule mtu mpumbavu. Ila muone Mungu ndio kila kitu na sio akiba yako. Rapakoria makandaraba papa.
rapapako makasaka. Ngoja nikuonyeshe kwenye Biblia eneo ambalo Mungu anataka watoto wake waweke akiba kipindi cha uovu. Ngoja nikuonyeshe hilo eneo ambalo Mungu anasema watoto wake waweke akiba kwenye kipindi cha uovu, ili tuelewane vizuri. Waweke kwa nini? Kwa sababu wakati wabaya wanaangamia, wao watoto wake wawe wanaishi vizuri. Ni kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 12 mstari wa 17 hadi wa 20. Kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 12 mstari wa 17 hadi wa 20. Neno la Mungu linasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ule chakula chako kwa matetemo, ukanywe maji yako kwa kutetemeka na kwa kuyatunza sana. Sikiliza vizuri. Ezekieli anasema neno la Bwana likamwijia kusema, mwanadamu, ramashaka, ule chakula chako kwa matetemo sana, ukanywe maji yako kwa kuyatunza sana. Kwa nini? Ina maana tafsiri yake, mwanadamu, ule chakula chako kwa tahadhari. Usile kwa chote, kwa tahadhari, kwamba ukumbuke na kesho ipo. Mwanadamu, unywe maji yako kwa kutetemeka, uyatunze sana. Ukipata maji lita 1 mwanadamu, unywe kwa kuyatunza sana. Unywe kidogo kidogo, sio unaikata lita yote. Au unakata nusu lita, mingine unaoga unasema na kesho yatakuja. Anasema unywe kwa kuyatunza sana. Ni sawa na leo uambiwe, mwanadamu, tumia pesa kwa kuitunza sana. Hausikiliza mstari wa 19 inavyoendelea kusema kwenye hii Ezekieli sura ya 12. Sikiliza mstari wa 19 inavyoendelea kusema, ukawaambie watu wa nchi, Bwana Mungu asema hivi, kwa habari zao wakao Yerusalemu na katika nchi ya Israeli, watakula chakula chao kwa kukitunza sana, na maji yao watayanywa kwa ushangao. Nchi yao iwe ukiwa kwa kukosa vitu vyote vijazavyo, kwa sababu udhalimu wao wote wakaao ndani yake. Na miji yote yenye watu itakuwa maganjo, nayo nchi itakuwa ukiwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Sikiliza vizuri. Mungu anaendelea kusisitiza kwamba watu wote wanaokaa Yerusalemu na Israeli, Mungu anapoongelea kwa habari ya watu wa Yerusalemu na Israeli, anaongea kwa habari ya watoto wake. Kwa sababu Yerusalemu na Israeli ni watoto wa Mungu, ni Israeli kwa ujumla wake. Na Yerusalemu na Israeli ndio kanisa la leo ambalo ni mimi na wewe. Kwa Mungu anapotaja neno Yerusalemu au Israeli kwenye Biblia, huwe na uhakika anamtaja Mkristo aaminie. Kwa sababu Wakristo wote tu wa Israeli kwa damu ya Yesu. Paulo anatuambia sisi si tena wageni, bali ni wenyeji wa mji ule. Tunahesabiwa wa Israeli kwa njia ya damu ya Yesu. Wao walizaliwa wa Israeli kwa jinsi ya mwili, sisi tu wa Israeli kwa jinsi ya roho. Ukisoma nyaraka za Paulo zinaongea namna hiyo, hasa Warumi. Na ndio maana neno linakwambia hivi, watu wa Yerusalemu na wa Israeli, yani kanisa lote kwa ujumla, wale chakula chao kwa kukitunza sana, na maji yao kwa ushangao, kwa sababu hawatokuwa na vitu tena vya kuijaza nchi yao. Tafsiri ya Mungu kuwaeleza watu wa Yerusalemu na Israeli kwamba wale kwa kutunza chakula na maji kwa kuyatunza, kwa sababu hawatakuwa na vitu vingi tena vijazavyo nchi yao. Ina maana anawatangazia njaa. Tuelewane vizuri. Si kwamba hawatakuwa na kitu kabisa, watakuwa nacho, lakini Biblia inasema si vingi sana vijazavyo nchi yao. Kwa watakuwa na vitu, ila kwa uchache. Kwa ajili ya gani? Kwa sababu ya udhalimu wao wote wakao ndani yake. Alafu kumbuka, ni udhalimu wa watu wakao ndani yake, lakini kinachoadhibiwa ni mji yote yenye watu ikawe maganjo. Kwa udhalimu ni wa watu, lakini unaoadhibiwa ni mji wote. Na ndio maana udhalimu ni wa watu, lakini kinachoadhibiwa ni nchi yote, ni dunia yote. Kumbuka, udhalimu ndio uliopelekea Mungu
kufanya chakula cha Israeli kisiwe kingi tena cha kujaa. Ni kwa sababu ya udhalimu. Lakini kumbuka kitu kingine cha muhimu. Hapo hapo Mungu alipoutazama huo udhalimu na akajua chakula kinaenda kuwa kwa uchache kwenye nchi ya Israeli, akaamua awafundishe watoto wake namna ya kufanya. Wafanyaje? Akawaambia wale chakula chao kwa kukitunza sana. Wana Mungu alivyokuwa wa huruma na wa rehema. Kwamba jamani, kuleni chakula kwa kukitunza. Tafsiri yake wekeni akiba. Wekeni akiba, tunzeni chakula, tunzeni maji. Ukipata maji leo usinywe yote, tunza kwa ajili ya kesho, kwa sababu mji huu udhalimu umekuwa mwingi, chakula hakitokuwa kingi tena. Kwa kama leo ulipata gunia 100, jua mwakani hautopata gunia 100. Utalima eka 5 utapata gunia 2. Kwa hiyo tunza vizuri hizo gunia 2, kwa sababu msimu tulio nao Mungu ameshikilia anga, mvua isinyeshe kwa kasi kwa sababu ya dhambi za wakao kwenye nchi. Kwa sababu msimu tulio nao Mungu ameshikilia mifumo ya pesa isiwe nyingi. Ameweka mioyo migumu kwa viongozi, wabane kila idara, pesa isiwe nyingi kwa serikali, kwa nchi, kwa mtu mmoja mmoja, kwa dunia yote. Kwa nini? Kwa sababu ya udhalimu wetu wanadamu. Hivyo ninyi mlio watoto wa Bwana mnaopata neema kusikia hili, wekeni akiba, kwa sababu wakati tulio nao ni mgumu, ni wakati wa adhabu kutokana na udhalimu wa matendo ya wanadamu. Atakayeweza kulishika ili mapema katika hizi nyakati atasonga mbele vizuri. Kuanzia kanisa, weka akiba kanisa kwa ajili ya miradi yako. Mtu mmoja mmoja weka akiba. Kikundi chenu cha maombi wekeni akiba. Fellowship yenu wekeni akiba. Msipate kitu mkatumia vyote. Siku hizi hata sadaka zimepungua makanisani. Sio mtumishi unapokea sadaka nyingi unatumia zote hapo hapo. Weka akiba. Kuna siku nyingine utashangaa sadaka kidogo. Kwa nini? Kwa sababu nyakati tulizo nazo kuna kibano. Kuna kibano. Sasa ukitaka uelewe vizuri hili neno, ngoja nikuongezee na kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Sikiliza neno linavyosema. Kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda wameanguka, kwa sababu ya ulimi wao wa matendo yao ni kinyume cha Bwana, hata wayachukize macho ya utukufu wake. Kuonekana kwa nyuso, sikiliza, kuonekana kwa nyuso zao kwa washuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma. Hawaifichi ole wao nafsi yao, kwa maana wamejilipia nafsi zao uovu. Sikiliza vizuri. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Waambieni wenye haki watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Sikiliza vizuri. Mungu anaahidi kwamba adhabu inakuja kwa watu. Kwa ajili gani? Ya dhambi. Kwa sababu dhambi zao zinafanana na za Sodoma. Kwa adhabu inakuja. Panakuja njaa. Asa rudi kwenye dunia ya leo. Hivi dunia ya leo, dhambi zilizopo hapa duniani asifanani na za Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora palikuwa na biashara ya ushoga. Dunia ya sasa kuna mashoga, hakuna mashoga. Jibu ni nini? Wapo. Na wengine wanasema tuwaache, ni haki za binadamu. Sio kweli, sio haki za binadamu, ni dhambi. Dunia ya leo kuna unyang'anyi, hakuna, upo. Kwa dunia ya leo kuna dhambi nyingi kuliko hata zile za Sodoma na Gomora. Kwa kama kwenye neno la Mungu imeelezwa eneo ambalo lina dhambi kama za Sodoma na zaidi, pana adhabu ya Mungu. Na dunia ya leo hizo dhambi zipo. Kwa nini tusiwe kwenye adhabu? Lakini kipindi hicho cha adhabu, neno linasema waambieni wenye haki watakuwa heri, kwa sababu watakula matunda ya matendo yao. Ndio kipindi cha sasa. Mungu ambapo amebana uchumi anasema wenye haki msikie, mtakuwa heri kwa sababu mtakula matunda ya matendo yenu. Matunda ya matendo yenu mnayala kwa njia ipi? Ikiwemo na kuweka akiba. Ni jambo ambalo Mungu hakuwa amependa tuishi kwa namna hiyo, lakini kipindi cha adhabu ni something emergency. Yaani hii ni mbinu ya dharura, ni mbinu ya dharura ya kuwasaidia watoto wake akati hao wabaya wanaangamia.
Mbaya ni nani? Mungu ndiye anayemjua. Mwenye haki ni nani? Mungu ndiye anayemjua, na mwenye haki anamjua na Mungu wake. Na mbaya, cha kushangaza, huwa anajifanya naye ni wa Mungu. Na ndio maana dunia yote ukiwauliza utaenda wapi, nakwambia nataenda mbinguni. Taenda mbinguni. Hukuti mtu anakuambia taenda jehanamu. Kila mtu mbinguni, mbinguni. Muone matendo yake ndio atasema anaenda wapi. Kwa wana wa Mungu, nafikiri tumeelewana kwamba kwa nini watu wanaweka akiba. Ni kwa sababu ni hekima ya Mungu ya kuwasaidia watoto wake kipindi ambacho anawaadhibu watu. Na ndio maana ninarudia hii kauli tena. Unapoipata hii semina, Mungu anapokufundisha namna ya kufanya kazi, kuanzia sasa anza kuishi kwa kuweka akiba. Kwa sababu tupo kwenye msimu ambao uchumi umebanwa, anga limebanwa, linaachilia baraka kidogo kidogo. Ukitaka kuamini, tathmini hali ya mvua. Mvua hazipo kwa wingi kama miaka ya nyuma kwenye maeneo mengi. Fuatilia hali ya mzunguko wa pesa, haupo kwa wingi kama miaka ya nyuma. Umeendelea kuwa mgumu au uachi kwa kasi. Kwa kama iko namna hiyo, ishi mwenye haki, utakuwa heri. Heri yako pia uitumie katika kuweka akiba. Lakini usimsahau Bwana, maana yeye ndiye aliyekupa hiyo mbinu. Usije ukafanana na yule mtu aliyeridhika ukaweka akiba. Kumbuka Mungu ni mkubwa kuliko akiba yako. Sasa muda huu ngoja nimalizie kwa kuhitimisha somo hili kwa kukuonyesha jinsi ya kuweka akiba. Nikisema nifunge hili somo na kuhitimisha semina bila kukuonyesha hichi kitu, bado tutakuwa tujasaidiana ipasavyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naomba nimalizie kwa kukuonyesha jinsi ya kuweka akiba. Jinsi ya kuweka akiba. Jinsi ya kuweka akiba. Taenda haraka kidogo kwa sababu ya muda, naona unanitupa mkono. Jinsi ya kuweka akiba, namna ya kwanza, tenga fungu la 10 kwanza katika kila kipato unachopata, iwe ni cha fedha au chakula. Tenga fungu la 10 kwanza katika kila kipato unachopata, iwe ni cha fedha au chakula. Malaki 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Malaki 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Hakikisha mwana wa Mungu, kwenye kila kipato chako unachopata, kuanzia saa hizi unapotaka kujifunza kuanza kuweka akiba, kwenye kila kipato chako unachopata, hakikisha kabla ya kuanza kukitumia unatenga kwanza fungu la 10, yani zaka, ambayo ndio 10% ya kile kipato. Unaitenga pembeni. Ukishaitenga unaitolea sadaka kumshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kipato. Kisha kinachobaki ndio kingine unagawanya kwenye matumizi, kingine unaweka akiba. Hata kama ni kidogo, weka fungu la 10, gawanya matumizi, gawanya akiba. Hata kama ni 10,000, iwekee fungu la 10 ya 10,000 ni 1,000, weka akiba yake, nyingine tumia. Hata kama akiba ukiwa unaweka 500 kila siku, 1,000 kila siku, itakusaidia baadaye. Mungu atakusaidia, kwa sababu sio yenyewe itayokusaidia, ni Mungu aliyekupa hiyo akili ndiye atakayekusaidia. Atakuongoza namna ya kuitumia. Iwe ni unapata kipato cha fedha, tengea fungu la 10 la hiyo fedha. Iwe ni kipato cha chakula, labda wewe ni mkulima, umepata magunia ya shambani, umepata mahindi shambani, gunia 10, tenga gunia 1 pembeni, ni 10% ya gunia 10. Je, umepata gunia 100, tenga gunia 10 pembeni. Umepata gunia 50, tenga gunia 5 pembeni. Kwamba hizi ni sadaka ya fungu la 10. Nyingine weka kwa ajili ya kula, nyingine weka store kwa ajili ya akiba. Sadaka yako utayotenga ni 10%. Ukitaka kuweka na sadaka ya dhabihu, wagawie kidogo maskini, wagawie kidogo wahitaji, nyingine weka akiba. Si kama tunaenda pamoja. Kwa nini pia unaweza ukawagawia wahitaji kidogo na nyingine ukatoa fungu la 10, nyingine ukatoa sadaka kwa wahitaji? Ni kwa sababu unaweka hazina, na mbinguni usikose hazina, ili moyo wako uwe kwa kwenye madhabahu ya Bwana. Malaki 3:8-10 inatueleza, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnasema mnaniibia mimi. Mungu anasema
Tumekuibia kwa namna gani? Mungu anatujibu, tumemuibia zaka na dhabihu. Mmelaaniwa ninyi na taifa hili lote. Kwa kumbe unapoishi bila kutoa zaka, bila kutoa sadaka ya fungu la 10, kwa sababu zaka ndio fungu la 10. Zaka ndio fungu la 10. Unapoishi bila kutoa zaka na fungu la 10, unakuwa unalaana wewe na taifa lako. Ni kama tunaenda pamoja. Na ndio maana ni muhimu kwenye kila pato unalopata, kabla ya kuliweka akiba, weka kwanza 10% ili usiwe kwenye laana, uwe kwenye baraka. Kwa sababu mstari wa 10 anaelekeza kwamba leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula kwenye nyumba ya Mungu. Tukimjaribu kwa njia hiyo, atatufungulia milango na madirisha ya baraka kwenye maisha yetu. Milango na madirisha anayoiongelea hapa, atatuongezea kiwango cha ufahamu cha kupata pesa zaidi. Atatufungulia milango ya mawazo mapya ya biashara. Atatufungulia milango ya vitu mbalimbali. Pokea kufunguliwa milango kwa jina la Yesu. Kama umesema amina, hakikisha unatoa zaka kila kwenye kipato unachopata. Twende kwenye namna ya pili ya kuweka akiba. Tenga walau 10% nyingine kwenye kukitunza kipato chako. Tenga walau 10% nyingine kwenye kitunza kipato chako. Tenga walau 10% nyingine kwenye kitunza kipato chako. Methali 3:19-21. Methali 3:19-21. Sasa umepata kipato chako, ukisha tenga 10% ya zaka na fungu la 10. Tenga pia 10% nyingine ya pesa yako. Itenge 10% nyingine ya kwenye kitunza kipato chako. Kitunza kipato chako tunachokiongelea hapa, yani lile eneo ambalo unalitumia kuwekea akiba. Iwe ni kwenye kibubu, chukua 10%, weka kwenye kibubu. Iwe ni benki, weka benki. Iwe ni kwenye akaunti, mahali popote pale ambako umejichagulia weka. Ngoja nikupe mfano ili tuelewane. Kwa mfano umepata shilingi 500,000. Samanini kwa wale ambao hamko Tanzania, 500,000 ni pesa ya Kitanzania. Kwa mfano umepata shilingi 500,000. Chukua ile 500,000 yako. 10% ya 500,000 ni 50,000. Kwa hiyo chukua 50,000 sadaka. Itenge kama sadaka ya zaka, yani sadaka ya fungu la 10. Chukua tena 50,000 nyingine, weka kwenye kitunza kipato chako. Yani kwenye benki au kwenye kibubu au kwenye eneo lolote lile ambalo wewe binafsi unaona Mungu amekupa amani nalo. Ukiweka hapo utakuwa na nidhamu ya kuitunza, hautakuwa na ile tabia ya kujikopesha na kusema utalipa afu ulipi, ndio unaharibu hivyo. Hapana. Kwa unachukua tena 50,000 nyingine unaiweka hapo. Afu inabakia shilingi 400,000. Kwenye ile 400,000 unaweza tena ukachukua 20,000 au kiasi kidogo ukatoa pia sadaka kwa wahitaji, yatima, watu mbalimbali wenye shida. Afu nyingine inayobaki ndio unaweza ukaigawanya ya chakula, ukaendelea kuitumia matumizi ya muda huo pamoja na kuendelea na mambo yako mengine ya biashara au na vitu vingine unavyovifanya. Ukisoma hii Methali 3:19-21 inasema, sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema. Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Kwa maana mlafi huingia umaskini na mtepetevu humvika nguo mbovu. Sasa sikiliza, Biblia inasema tusiwe miongoni mwao wanywao mvinyo kwa pupa na walao nyama kwa pupa. Wakina nani hao? Hawa ndio wale watu ambao wakipata pesa kwenye pombe na nyama choma. Akipata pesa kwenye pombe na nyama choma. Akipata pesa kwenye pombe na nyama choma. Biblia inasema mwanangu, usiwe miongoni mwa watu hao. Ujue huu mstari ukiusikia unafahamu kwamba kumbe nyama choma bwana haijaanza leo. Nyama choma na bia haijaanza leo, imeanza zamani. Kamvinyo na nyama choma akajaanza leo, kameanza zamani. Sasa simaanishi kula nyama choma ni vibaya, hapana. Ila Biblia inasema wale walao nyama kwa pupa. Nyama kwa pupa. Na inasema watu wa namna hiyo na walevi na walafi huingia umaskini. Kwa sababu anapata pesa, labda anapata 100,000, anaenda kunywa bia za 20,000, nyama choma ya 20,000. Anabaki na shilingi ngapi hapo? 60,000. Akienda kwenye kutumia haimtoshi.
Hiyo 40,000 aliyotumia kunywea bia na nyama choma angeweka akiba. Ndani ya miezi mitatu 40,000 mara 3 ni ngapi? Si angekuwa na laki yake na 20 ingemsaidia. Si kama tunaenda pamoja wana wa Mungu. Ndio maana ni muhimu sana kuweka akiba. Ukiwa unapata pesa unatumia kula. Biblia inasema walafi huingia umaskini, utepetevu umvika nguo mbovu. Inaendelea kupeta. Kwa hiyo pia namna ya tatu ya kuweka akiba. Tumia kiasi kinachobaki kwa kujibana, kula kile kinachokutosheleza. Tumia kiasi kinachobaki kwa kujibana. Tumia kiasi kinachobaki kwa kujibana. Kula kwa kujitosheleza. Usile kwa kutapanya, kwa sababu bado tupo kwenye matengenezo. Ezekieli 12:19. Ezekieli 12:19. Kuhakikisha mwana wa Mungu, kwenye kipato unachopata, kula kwa kujibana. Usile chote kinachobaki. Kwa mfano, narudia tena, umepata kipato, umeitenga 10% yako ya sadaka ya fungu la 10 zaka. Umetenga 10% yako umeweka kwenye kitunza fedha kama akiba. Ile inayobaki usiseme tayari nimeshaweka akiba, tayari nimeshatoa fungu la 10, sasa hii iliyobaki ngoja inikome. Hapana. Kula taratibu kwa kuitunza, kwa sababu kumbuka bado tupo kwenye matengenezo. Kuna baadhi ya watu wanaweka akiba, anajikuta ameenda kufumua kakibubu kake, au ameenda tena Tigo Pesa kuidraw hiyo hela, au ameenda benki kuidraw hela, anaila na yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu alipoweka akiba ile aliyobaki nayo ameitumia vibaya. Kwa ukiweka akiba na ukitoa sadaka ya zaka, ile inayobaki itumie kwa kujibana, kwa sababu bado tupo kwenye matengenezo. Bado wingu la uchumi halijafunguliwa, kwa sababu bado Mungu anaendelea kututengeneza. Ndio maana ni wakati wa toba. Toba maana yake ni matengenezo. Si kama tunaelewana wana wa Mungu. Ngoja nikusomee hichi kitabu, kitakuwa upate kuelewa. Inasema Ezekieli 12:19 inasema, ukawaambie watu wa nchi, Bwana Mungu asema hivi, katika habari zao wakao Yerusalemu na katika nchi ya Israeli, watakula chakula chao kwa kukitunza sana, na maji yao watayanywa kwa ushangao. Nchi yao iwe ukiwa kwa kukosa vitu vijazavyo, kwa sababu ya udhalimu wote wakao ndani yake. Kwa mwana wa Mungu, kula chakula kwa kukitunza sana. Ngoja nimalizie kwa leo kwa kukusomea na hichi kitabu kingine cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 13 hadi ya 16. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 16. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 16. Mungu anasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi yao watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Mungu anazungumza kwa habari ya kufunga mbingu isiwepo mvua kwa hao watu, na akileta nzige wa kila miji ya hao watu. Mungu kitu anachowatangazia hawa watu kwa kuwaletea nzige na kwa kufunga pasiwepo mvua, anawatangazia ujio wa njaa kwenye nchi yao. Lakini Mungu anazungumza watu hawa, njaa itakapokuja kwa nzige kushambulia mazao yao, watakapojinyenyekesha na kuomba. Mungu anachoongelea ni habari ya toba, ya mabadiliko. Ndio maana ninakueleza Mungu alipofunga uchumi yupo kwenye kipindi cha kututengeneza. Anasema ikiwa watajinyenyekesha. Kwa hiyo Mungu uwe na uhakika, anataka tujinyenyekeshe, kufunga na kuomba na kubadilika. Tukaacha njia mbaya, ataturejeshea shibe na kuiponya nchi yetu. Kwa mwana wa Mungu, sikiliza vizuri. Mungu lengo lake ni nini? Ni jina lake liwepo kwetu,
macho yake yawepo kwetu na moyo wake uwepo kwetu daima, nasi tumuabudu daima. Ndicho Mungu anachotaka. Kwa Mungu kubana uchumi, maisha kuwa magumu kwa sasa kiuchumi, sio kwamba hatupendi. Anatupenda, ametubana ili tumrudie. Yaani hii ni sawa na baba au mama anapomchapa mtoto wake. Kwani mzazi anamchapa mtoto kwa sababu ampendi? Anamchapa, anampenda, anataka ajirekebishe, aache tabia mbaya. Kwa hata Mungu ametuchapa, anataka tujirekebishe, tuache tabia mbaya, tumrudie. Na ndio maana anasema kwenye Methali 33, usimnyime mtoto mapigo, amchapae mtoto umuepusha na kuzimu. Kwa Mungu anapotuchapa uchumi uwe mgumu, anatupenda, anatuepusha na kuzimu. Just imagine kama angetuacha tuendelee na maisha yale ya kustarehe na mapesa mpaka watu wanamdharau Mungu, tungeangamia jana. Ndio maana kwa upendo wake ametuchapa uchumi uwe mgumu, kwa sababu anataka kutuepusha na kuzimu. Sisi ni watoto wa Mungu, na amesema usimnyime mtoto mapigo. Kwa hajatunyima mapigo, ametuchapa ili tumrudie. Kwa kipindi ambacho tumechapwa, wale ambao wamepata neema ya kuambiwa katika hawa na wachapa, wewe sikuchapi kwa sababu wewe huwa mpole. Ishi kwa kuweka akiba, wakati wenzako wanaendelea kuchapwa, mpaka siku ambako watakubali kweli fimbo imeingia, sirudi tena kweli ili nisichapwe tena. Wote tukatengema. Basi Mungu atatuleta mafunuo mengine ya kuanza kutufundisha namna nyingine ya kuishi. Kumbuka hizi ni nyakati za mwisho. Mtazame Mungu, usikubali kukaa na dhambi. Na ndio maana siku ya leo sitaomba maombi mengi, ila ninataka kwa ajili ya watu ambao mnanisikiliza na bado hamjafanya uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Mko hapa, unajijua au hujamuongokea Kristo, au hujaokoka, unajijua bado unashishi maisha ya dhambi, unajijua kuna dhambi umeishikilia, mwana wa Mungu utateseka na njaa mpaka utajuta, na jehanamu utateseka. Sikiliza hii sauti leo, acha hiyo dhambi, njoo leo kwa Yesu. Unakujaje? Fuata hii sala. Sala hii tunayoenda kuisali muda huu ni sala ya kukuleta kwa Yesu. Na baada ya hii sala, nenda kanisani kwenu, kajisalimishe kwa viongozi wako wa kanisa kwamba mimi kuanzia leo ninataka kuwa muumini kweli wa Yesu. Watakuelekeza vya kufanya. Tutafute na sisi pia kwa namba zetu za simu, na sisi pia tutakuelekeza taratibu zetu za kufanya ili uendelee kupata masomo ya kukukuza kiimani. Na pia uko hapo unanisikiliza, ulikuwa umerudi nyuma kwenye maisha ya sala, maisha ya maombi, maisha ya kiroho kwa ajili ya uchumi ulivyokuwa mgumu. Anza leo upya na Bwana. Njoo tusali pamoja hii sala. Ripapakoria pakanda basaka. Rapapako rapapaseke. Rapapapapapapasaka. Rikapapandara bakara mandarama. Kora papa koria rapapakandeke maka. Ripapa korapa karapa kobondaba seke. Rama shandaraba papa koria. Rapapa korapa kasakandaba. Ripapa kandaba korapa sika. Rama ndaba kama sandaraba koria. Rikandaba kaseke rama mandaraba papa. Karapa shandaraba sika. Ripapa korapa koria makandaraba papa saka. Rika ndaba seke. Rama